Hello everyone, ninaitwa Atala, karibuni sana kwenye pishi langu and don't forget to subscribe on my YouTube channel @babyfoodie. Asanteni. Leo ni pishi la kitumbua. Nimetumia vikombe viwili vya mchele, nimeweka usiku kucha, then nimekuja asubuhi kuusuuza vizuri, nimeweka kwenye blender. Nimetumia sugar kikombe kimoja kasoro, hamira kijiko kimoja na hiliki kijiko kimoja, maji kikombe kimoja pamoja na nazi ya pakti ya Azam. Imenitosha kabisa kutokana na mchele wako. Mchanganyiko unatakiwa usiwe mzito sana na wala usiwe mlaini. Koroga vizuri kwenye bakuli huo mchanganyiko wako, kisha ufunike at least dakika 35 mpaka 40. It depends na room temperature yako. Kisha chukua pani yako, weka mafuta, chukua mchanganyiko, tumia upawa, weka vizuri, na ili kujua kwamba upande wa chini umeiva, utaona rangi imebadilika, geuza kama hivyo unapoona kwenye video. Kuhakikisha kwamba kitumbua kimeiva, tumia kijiti